Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amemwapisha bwana George Mcheche Masaju baada ya kumteua kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi wake, bwana Masaju alikuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Bwana Masaju pia amepata kuwa mshauri wa sheria wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uteuzi wa bwana Masaju ulianza Januari 2 mwaka 2015 na ameapishwa Januari 5 mwaka 2015 Ikulu jijini Dar es Salaam. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi George Mcheche Masaju naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile, sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Bwana Masaju ameshika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali kufuatia aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Judge Frederick Welema kujiuzuru wadhifa wake. Imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais, Ikulu.